Ian Zive, KTN. Hali ya taharuki imeibuka kufuatia kifo cha Bernard Cheruiyot mwenye umri wa miaka 30 aliyefariki akiwa rumande katika kituo cha polisi cha Keringet siku chache baada ya kukamatwa. Familia yake inasisitiza kuwa Cheruiyot alikuwa buheri wa afya wakati alipokamatwa, ila mwili wake ulikuwa na majeraha, huku kamanda wa polisi kaunti ya Nakuru akidai Cheruiyot alijijeruhi mwenyewe kwa kugonga ukuta wa seli. Ann Musungu anatusimulia zaidi. Taharuki imezuka katika eneo la Keringet baada ya kifo cha kutatanisha cha mwanaume mwenye umri wa miaka 30 aliyefariki akiwa rumande katika kituo cha polisi cha Keringet, Keresoi Kusini, kaunti ya Nakuru. Bernard Cheruiyot alikamatwa Ijumaa kwa madai ya kumtishia jiranie, akitarajiwa kufikishwa mahakamani, lakini akapatikana akiwa amefariki siku 2 baadaye. Sasa mtu wangu ameendaje? Familia yake inapinga maelezo ya polisi, ikisema alikuwa buheri wa afya wakati wa kukamatwa, wakidai walipata mwili wake katika hospitali ya Keringet ukiwa na majeraha. Tulikuja asubuhi tukaona mwili amefura, maji amefura, mwili yote, damu ako kwa mdomo na kwa masikio. Haya yanajiri baada ya kamanda wa polisi wa kaunti ya Nakuru Samuel Boit kueleza kuwa Cheruiyot alijijeruhi mwenyewe kwa kugonga ukuta wa seli. Although he had injured himself on the cell wall, and 6:30 he was taken to the hospital for treatment and further analysis. It's unfortunate the victim passed on. Huku kesi hiyo tayari ikikabidhiwa kwa mamlaka huru ya kusimamia polisi yani IPOA kwa uchunguzi, hamaki inaonekana kuongezeka miongoni mwa wakazi wa Keringet, wakishtumu maafisa wa polisi eneo hilo kwa kuhusika kwa ufisadi, vitisho na utoaji wa huduma duni. Tunataka watu wa IPOA, na kama itawezekana tunataka county DCIO wa county akuje afanye investigation na atuambie nini aliua huyo jamaa. Uchunguzi ukiendelea, maswala yanaibuka kuhusu mazingira ya kifo cha Bernard Cheruiyot, huku kisa hicho kikiibua kumbukumbu za kifo cha mwanablogu na mwalimu Albert Ojwang takribani mwaka mmoja baadaye. Ann Musungu, KTN. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja